Ya, kuna tatizo. Dennis wewe rafiki yangu mkubwa sana. Yaani Dennis, haiwezekani unuzie gari alafu Dennis eh? Alafu unigeuke Dennis. Mimi kwanza sikilizo. Mimi nimekupa gari, test, then ukirizika nani basi tufanye biashara. Anyway, okay ndio. Nimekumbuka. Ulinipatia gari yako, ni test. Baada ya kufanyia testi tufanye biashara. Kiukweli gari yako nimeitesti, gari yako iko safi, ni nzuri. Nimeipenda. Yaani nimeipenda kabisa, haina tatizo lolote. Lakini Dennis, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana tena mno. Lakini Dennis, vitendo ambavyo unifanyia ndugu yangu hakika viniingia kilini hata kidogo. Dennis, hujanielewa. Unafanya makusudi tu. Najua ndugu yangu unajua kila kitu. Haiwezekani wewe unuzie gari afu zenu unatuma watu wanakuja kuiba gari. Yaani hicho kitu mimi kiniingia akilini kabisa yani. So unamaanisha mimi gari yangu imebiwa, si ndio? Mimi niko serious, Dennis. Unajua mimi sina utani na wewe. Na hatujazoeana kiasi hicho. Na sijawahi kufanya masiara na wewe. Sawa. So please don't bring me your jokes. Okay? Ndugu yangu, are you serious? Kwa hiyo na mimi nishakutania? Mimi hata siku moja tushakaa mimi na tukafanya utani. Unamaanisha gari yangu mimi imebiwa? Gari yako imebiwa. How? No. Sikiliza nikwambie. Mimi hapa niko nyumbani kwangu. Yaani upo katika imaya yangu. So please watch your mouth. Unachokiongea, make sure una uhakika na unachokisema. How can I? Hivi mimi nina upumbavu kiasi gani nikuuzie wewe gari and then mimi nije niibe? Does it make sense? Mimi na uhakika mkubwa kabisa ni. Watoto, narudia. Mimi sina utani na wewe. Umenielewa? Sitaki utani na wewe. Just go and bring my car. Naomba fanya hivyo haraka sana. Naomba unisikilize. Nataka gari yangu. Sawa, nimekusikia lakini naomba unisikilize. Umenisikia na unielewe hivyo hivyo nilivyonisikia. Nenda kanilete gari yangu. Hivi, hata kama wewe ungekuuzia gari, unaweza kuuzia kitu leo? Unataka kuniharibia mudi? Eh? Na naomba fanya hivyo kabla sijakuchukulia hatua za kisheria. Hiyo futa katika. Hebu nenda kanilete gari yangu. Allah, mimi nakwambia, nimekwambia. Nataka gari yangu. Sitaki mbona usichanganye kabisa. Usinivurugie. Usiniburugu. Siwezi kulipia gari hewa. Hilo futa na gari sireti. Hilo futa kabisa katika akili yako. Kaa ukijua ama kitu ama. Yani kwa nini unapenda kuanzisha maisha? Do you think it's easy like that? Come on. Go.
game. Lazima ujue unacheza na nani. Na lazima ujue unacheza game gani. Sasa kulipa kitu ambacho sijakitumia. Mimi unakuwa unanonea tu, unaniambia nilipie gari maskini ya Mungu mimi sijachukua gari. Utasaje kulipia kitu ambacho hujakichukua? Hivi hata kama ingekuwa ni ungeweza kulipia hicho kitu. Ah, ngoja. Ngoja. Aya, unaniumiza, unanikata. Aya. Natoa. Hivi kweli nyinyi binadamu nyinyi? Hivi nyinyi kweli mmezaa na mwanamke nyinyi? Okay. Mimi niko tayari kulipa pesa zenu. Mimi nitakulipa hela tofauti na ile ambayo ulikuwa unadai. Mimi nitakupatia milioni 8 baada ya milioni 7 katika maisha yangu. Pesa yangu haina riba. Nataka pesa yangu kama ilivyo because jasho langu. Okay. Nitakupatia milioni 7 pesa yako. Na niko tayari kutoka hapa mimi na wewe au na mwenzio tukaelekea benki. Mimi nitaenda kudraw pesa, nitakupatia pesa yako yote. Do you think I'm stupid? Sisi hatuwezi kwenda benki. Tunachokitaka ni pesa. Then what you should do? Nataka Oh. And then sisi tutadraw pesa yetu. Kweli hiyo haitowezekana Dennis. Oh. Unyama ambao mlifanyia ni kupatia tikadi yangu ya benki, ni kupatia account number ya benki, ukadraw pesa ndani Dennis. Sisi tutachukua pesa zangu zote. Oh. Unyama ambao mlifanyia ukatili huu afule huu ni kupatia kweli hicho kitu kinawezekana? Siko tayari mimi kwenda kutoa ndani yangu ya benki. Sisi tumekutesa sio. Dennis wewe ndio unayekutesa. Maisha yako. Okay, let us show you. Mimi nitampigia simu mdogo wangu. Then what? Wana subiri nini na tupotezea muda? Eh? Ah. Mbona nifungue basi jamani? Taja namba. Ifungue ni bwana. Shukia mpupa. Ah, nataja. Ah. Aki simu ungenifungua kwa nini? Kwa nini unapatia huyo? Haya. 0712 79 65 Hello. Safi ndugu wangu kwema. Ndugu yangu mimi niko hapa kituo cha polisi, nimekamatwa kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya gari ambalo limeibiwa ile. Ah.
Nani stakshari, maina stakshari, stakshari nadhani. Gari, ile gari ambayo ilichukuliwa ile biwa ile. Sawa, naomba unisikize basi tafadhali kabla hujatoka. Em naomba nani, naomba uchukue, naomba nani kwenye draw hapo uchukue pesa nani chukua milioni 7. Katika draw hapo zeni nitakuunganisha na mtu doctor anaye utampatia hizo pesa. Wezi chukue, kuna mtu ambaye nitakuunganisha naye utakutana naye. Zichukua kwenye draw yangu hapo nyumbani. Haya sawa, nasema huyo mtu nani nitamuunganisha alafu nadhani atakupigia simu, baada ya kupigia simu utakutana naye utamkabidhi hizo pesa. Haya basi sawa, basi na uko salama lakini. Niko salama, hakuna tatizo lolote. Haya sawa, niunganishe na wewe. Aya, haina shida. Fanya basi, fanya haraka ndugu yangu. Nifungueni basi. Usiku kuamkia juzi mimi nimeibiwa gari. Na nimeenda polisi, nimezunguka kila mahali lakini nimeshindwa kusaidiwa. Na nimekuja hapa, kikubwa ninachokihitaji kutoka kwako. Ninahitaji msaada wa gari langu liweze kuja. Tafadhali mganga, naomba unisaidie. Nahitaji gari hili. Nahitaji gari yangu iweze kurudi. Ngoja kwanza tuone sawa kwa. Yako mitau mwenye akunda mbanda mwenye chepika nile Pole sana.
Asante. Pole sana. Nashukuru sana. Watu walioiba gari yako sio watu mchezo. Ni watu ambao wamejizindika sana. Sana. Mganga. Halafu kibaya zaidi. Gari tayari imeshavuka nje ya mkoa. Haipo katika umi. Iko mbali sana. Unataka kuniambia mganga gari yangu iko wapi kwa sasa? Wakubwa wajaniambia iko mkoa gani, lakini iko mbali sana. Na bado wanaendelea na safari. Hila. Kama unahitaji gari yako irudi. Kweli. Lazima ufanye kafara. Na kafara yenyewe lazima tutoe damu. Na si vinginevyo. Jana nimekusikia kwa makini sana na nimekusikia vizuri. Unaponiambia kafara, ina maana tuwe kufaa kafara ya mtu, tuwe binadamu kwa sababu ya gari. Hakuna njia nyingine ambayo naweza tukaitumia nikiweza kufanikisha hilo swala langu. Hakuna njia nyingine. Wakubwa wameshakwisha kusema. Hakuna njia nyingine. Umenipatia mchani mgumu sana. Mimi niko tayari kutoa kitu chochote zaidi ya tofauti na kafara. Niko tayari mganga, tafadhali. Hakuna njia nyingine yoyote tofauti na hivyo nilivyokuambia. Na uwezo ukabadilisha. Sawa? Kama uko tayari, ufanye kazi. Umeelewa? Unajua sikufikiria kwamba utakuja kweli. Umeshaanza tena. Wewe una mambo mengi. Afu, Meru, kuna kitu anafanya. Kitu gani? Mbona kwa mkali? Wewe bana kila siku una kitu na kitu wewe kipia. Basi. Ushalona. Ndio. Eh, kitu. Mimi niko na shida na 50. Ni legenza 50. Unajua siku kwenye kaida. Bwana mimi nimechoka. Hata kama siku bwana lakini sio hizo. Nimechoka na nataka nenda nyumbani. Basi tumeenda. Bwana mimi njana niuma bwana. Hebu tuwe kaa pale bwana. Ananitishia. Nikwambia kaa pale. Yako mimi na mfumo wangu. Nikwambia nitakutia mabao sasa hivi. Wewe. Niacha bwana. Nitakutia mabao mimi. Hakuna. Nenda sasa pale. Nenda chama baadaye sawa. Nenda unaenda chama. Ndio nitaenda kule. Nasiko kichama yangu. Ndio simpe sawa. Ndio. Haya basi nenda. Ndio sawa. La nenda kama na mkomelea. Mimi hapo tunaondoka sasa hivi. Sawa. Sama nena na ukwenye. Uyu kama unazomona. Kaza nyo yuzi tangu wa kiwa mdogo. Nah, Mungu wa kushukuriwa sana. Maneno ambayo nilikuwa napata mtaani tofauti na wanapokuwa wewe. Na ndio maana kama ukuelewa hii mtoto wa kike na mtoto wa kike. Asante sana. Alafu kuhusu swala la nywele, nywele 50 wangu, angalia na hali zake zilivyo. Kwa nini sio usisuke nywele za 5 ama angalau magutu? Kwa nini kitu gani? Nimeshakwambia nataka 50 nikasi. Ah, nywele za 50 bara bara ila nyingi bwana. Kaona nipa uni. Unajua mtu unampenda bwana. Kwa sababu nakupenda roho na damu kwa kama ndio kama ndio. Ah, jibu moja, unanipa uni. Basi nitakwambia. Na utani. Halo. Ah, mama watoto. Nishindi, ungeniona hapa nilipo. Ah, nipo mke wangu, sema da. Ndugu yangu hali ngumu genge lenyewe napokuambia limefilisika.
Genge hamna hata nyanya moja. Mi sasa hivi bwana. Hii sikuku hizi bwana mimi nataka nile na wewe. Eti na kuja huku huku. Sikuku huku huku. Huku unasemaje? Ndio kuja huku dalu, wewe dada unapajua dada vizuri wewe. Au umeoa? Amesioa sina mke, yani mke wangu ninampenda na kumaini. Yaani ninapokuhendo mke wangu hiyo na kukumbuka kwa kweli. Sasa ungekuwa unanipenda, ungefurahia ujio wangu. Niko wewe nataka tule wote. Ah! Nipo kubali. Eh? Nitakuja. Unajua sasa kama jeje mtakuwaje. Eti nitamkuta. Sasa sikia, tumaliza mtandao ugomvi uisha. Sio nielewa vizuri. Bwana pale nyumbani kwangu pale kuna mjema mmoja umekuja bwana aitwa Muba. Ujema huyo ni mpemba rafiki yangu. Bwana huyo Muba rafiki yangu anakula. Anakula huyo. Alafu kaja hadi na vikapu katoka chake chake huko nakwambia. Sasa najiuliza swali. Ukija utalala wapi? Kwa kwala patoshi. Nimesikia yule akiondoka amenifika kulibia na uli uje sawa. Ah bwana wewe maneno yako tu hayo mishachoka. Eh una anakasa kama nini? Halo. Baby. Mama toto. Takata. Ni bwana ananungumzia nini tu? Atajamaza kuongea ana provokata kwa ulikuwa unapoelekea babaya. Wewe unajua ni mpa vizeti uje tulale watatu. Nilipokuwa ile lijinga lijinga mimi namjua vizuri. Kwa kiuno chake cheke mikaka amende ile. Au bwana nayo siku si balao. Takata. Kama hivyo. Anaribia siku kweli mwanamke akiamua. Sasa mtinga hapa nifanye binu hapa Muba hapa nimombe Muba hapa kalale hata nyumba ya jirani au msikitini au hata akalale hata nyumba za wageni kwa staili hii nitafeli yake Mungu. Ana kaza kabisa. Eti honda kuja Ubungo. Yo kukabe. Kuna mtu pale anaitwa Molimoli. Anapiga ngata. Anapiga ngata huyo. Huyo bwana hapa ana madevu meupe kama vile 00. Alafu ananyoga mapala tu. Njoo uone shughuli yake. Nimekuja tena kwa mara ya pili. Kiukweli nimekaa nimefikiria sana tena sana. Nimefikiria mara tatu tatu na nikajiuliza. Yaani kagundua kabisa kutoa kafara mwanadamu kwa sababu zipo sana. Sio kitu cha mchezo. Na nimekuja kwa lengo ambalo nahitaji unisaidie. Kama kuna uwezekano nikapata zindiko la kuzindika nyumba yangu ili nisiweze kusumbuliwa tena. Maana pale maeneo ya nyumbani kwetu vibaka wananisumbua, tena wananisumbua kweli kweli. Nakuomba sana mganga uweze kunisaidia kwa hilo. Unataka zindiko? Nahitaji zindiko mganga. Sawa. Kazi yako ni rahisi sana. Laiti kama ungeniambia kwamba ni zindiko la godown au duka au kampuni, ilikuwa ni kazi ngumu sana. Ingekuwa ni kazi ngumu kwa sababu bado tungehitaji kafara la mtu, lakini kwa hii ni ndogo sana. Nashukuru sana mganga. Ndogo sana. Nashukuru sana. Kuna mazindiko aina tatu. Sawa. Ndio, ndio. Ataniambia kati ya hizo tatu ipi inakufaa. Haina shida. Sawa. Haina tatizo. Zindiko la kwanza. Ndio. Hakija adui yako. Anase. Na la pili ni ile akija afe papo kwa papo. Anakufa mara moja. Wala maji ya ombi. Na la tatu ni lile akija akute bahari au msitu mkubwa. Msitu mkubwa kama Mikumi. Ni vipi kati ya hayo unataka tulifanye? Ongea haraka. Zindiko ambalo nahitaji. Yaani unekee msitu. Yaani mtu akija nyumbani pale aone kuna msitu mkubwa. Mkubwa mno. Msitu mkubwa. Nahitaji msitu mkubwa. Msitu mkubwa. Sasa kuna kitu cha kufanya.
kuna kitu cha kufanya sawa? Itahitaji ulete mbuzi. Ulete mbuzi. Ukikosa mbuzi, basi lete kuku. Kuku wa kizungu alionona. Kuku alionona, alionenepa, mwenye afya mzuri. Lete hili tuweze kufanya. Ah, mimi niko tayari kutoa kafara ya kuku. Ndio. Mimi nitaleta kuku. Mimi niko tayari. Haya. Unataka tufanye lini? Dokta, mimi hata kama kwa leo inawezekana, endapo nitapata kuku kama inawezekana. Kalete. Niko tayari kunifanyia. Kalete. Bwana mbona? Wewe kina yangu wa karibu sana. Hadi katika siku ambazo leo ninaongea kwa utunyekevu na unyonge. Leo ni kwa unyonge sana. Sana kabisa. Moyo unaniuma sana. Hadi moyo wangu unaumia sana. Hii wiki sasa mshimi yako anasumbua hata kidogo. Sasa. Nimetafakari. Nimekaa na almashauri ya kichwa changu. Almashauri ya jambo ikanambia niambie aje tena kabla kuja nikaskuti kwa sababu nalala na komando komando kipesi huko ndani. Komando kipesi namjua yule alembange kwa pake za watu. Nilikuwa nikushauri kabla tujalala kwa. Mimi naomba mbona. Kama kwa hiyo ndugu yangu tunashimiana kutoka mbali tuibaiba wote kwa vitu vya vitabu hizi kidogo tuifanya na vitu vya kawaida mtu tupate tukishirikiana naomba tu msaada wako. Nani mimi mke wangu aje kwa muda mfupi alafu wewe utafute sehemu tatu siku tatu kukaa hapo utakuwa kwenye hata msikitini unajua msikitini kuna watu huwa kwa wanalaga kule hata wiki siku mbili tu hapo kwa sababu shida zake na chete bwana kuna jidanganya ila kabla ya mimi kuzungumza wewe alikwambia hivyo ukamjibuje mke wangu. Uyo wangu kwa mwalimu wangu unakufahamu mimi ndugu yako unanifahamu tunafahamiana tunaheshimiana. Nikaona mimi nikwambia tu jambo jepesi wewe demu wako alikuwa anakuja nalala hapa mimi wiki mbili nikawa silali hapo. Nakumbuka? Sasa hiyo jambo tu simbo na maana nikaambia wewe nitakutumia nauli tu uje lakini nikasikuti kwa naweza kuongea na wewe sababu nakujua kigeugeu. Ah mimi sina mashaka. Niko na kunijua mimi damu yako. Mimi ndio wewe. Kuja aje ila tu makubaliano yetu ni kwamba mimi siwezi kulala nje ya chumba hiki na siwezi kulala tofauti na bodi. Unaelewa? Akaje alale kati shemegi unalala huko. Unasemaje? Yaani mgongo wewe huko. Mimi nalala hapa mgongo alale katikati. Usiku ukiona kuna mwekea mguu hivi. Wewe subutu. Ana tofauti na hiyo mimi sitakubali. Sasa mbona unajua tutatoa sema siara mimi. Mimi nalala. Shemeji yako nalala kule kama tutakubaliana nalala kule mwisho. Ah, sasa makubaliano yetu. Ah, basi kama hivyo. Makubaliano yetu alale kati. Kama haitowezekana basi hakuna haja yeye kuja. Hiyo pesa ambayo nilikuwa nitakumtumia na uli mtumie afanye matumizi yake. Sawa. Mbona hivyo? Hapo kuna katikati kwa kweli kwa sababu jinani. Kwa hiyo tumeamaliza hivyo. Kwa hiyo unanikazia uongo. Ah, sikukazia kwa kweli. Sasa mimi kama unanikazia ile kazi lakini yule akija alisha mkupe lako hapo. Na dinda na koma na kaza. Na wewe unadindia? Mimi nalala. Kwa nini shakupe akaja analala hapa? Atakuja. Atakuja mimi na kaza. Wewe analala hapa. Kala wiki mbili mimi na mara na mbu kwenye store kule store ya mkaa kule nyuma kule kwa mama mwenye. Wewe umelala kule kwa sababu unapenda kukozi, kuchungulia chungulia madirishani ndio maana umeridhika. Lakini mimi siwezi kukuchungulia hapa madirishani. Kwa sababu mimi sijaridhika nalala hapa hapa. Umekoma mama dinda si ndio? Bado wewe ungesema unalala hapa mimi ningekukataza. Sawa mzee. Sibi atakuja shakupe kwa shangedele kule ashangedele wako nitachomfanya na mkazi na dinda mpaka penalty. Yeah. Alafu asubuhi si niamshe kwa mkeo sefa. Ah ndio chukua mkeo. Sasa unajoka tayari. Heshimiane. Hivi ni kwako mlango mkubwa umetazama wapi? Umetazamia huko. Sasa ambako mlango mkubwa ndani kwako. Wewe tulia. Kiwa adui zako akija kila anapojaribu kutafuta mlango wa kutokea na
watu uona. Tamaki wanazunguka nyumba mzima. Kama wenda wazima. Na mina kuwekea ukingo. Kuwapoteza kabisa. Mashariki, karibi, kaskazini, kusini. Kijana. Zindiko letu limekubaliwa sana. Ili tuweze kukamilisha zindiko letu. Lazima nikuchanje chale sita katika mguu wako. Chale ya kwanza mguu wa kulia, ya pili mguu wa kushoto. Nyingine mkono wa kulia, nyingine mkono wa kushoto. Na tatu kifuani, nyingine na kwenye paji la uso wako, nyingine. Ili kukamilisha zindiko letu. Dokta, kiukweli hapo umenipatia wakati mgumu sana. Swala kunichanja chale, ujue mimi kazi yangu nafanya modeling. Sasa unaponiambia nichanje chale, wakati mwingine huwa tunavua mashati, hivi unadhani jamii itanichukuliaje mimi? Tatizo lenu vijana, mnapenda usharubaro. Alafu bado tena mnapenda kwenye mambo ya asili. Huyu kuku alitakiwa afungwe katika chumba maalumu kwa muda wa siku moja, chumba ambacho hakitofunguliwa na mtu yoyote. Lakini kwa sababu chale imekuwa shida, itabidi ufungie muda wa siku tatu katika chumba iko maalumu na pasipo kuingia mtu yoyote. Kwa muda wa siku ngapi? Siku tatu. Alafu baada ya hapo haina tatizo. Kuna vitu vingine vya kufanya ambavyo natakiwa tukafanya. Na huko ndiko watu wengi sana wanashindwa. Lakini kwa kuwa umeanza, lazima baba umalize. Ndio ninakusikia, nimekuelewa. Baada ya siku tatu nirudi tena. Kwa wiki hizi hapa sasa chaji haikai kabisa. Ni mwanamke msumbufu huyu. Baby. Baby la sahihi. Salama, za huko. Salama, unasemaje? Ah, huko mbaya. Mwanamke huko unaongea kwa nguvu. Unaona unauma. Siumwi. Sasa kwa nini unataka kama mtu mwenye mgonjwa vile sio wangu kama mimi mtumwa wangu au kulala hivi. Wewe bwana mimi nishachoka uongo wako. Niambie leo na niongopea nini? Yule mpemba bwana. Juzi kaleta ndugu zake wengine wawili, nikaskuti, kaona huyu mpemba huyo asiyetoa ujinga wake. Unaelewa? Kwa hapa nafanya mpango mpemba bwana aondoke kwao. Ila mimi nimeplani kitu kimoja, ili aondoke. Nije huko. Na kuja kwangu huko nitakuja kwa staili moja. Unaelewa mke wangu? Hii siku ya kwanza, hii siku ya kwanza hii. Hii kwanza wewe kula mwenyewe papilau yako. Yaani nitakutumia hela wewe ujirebelebe, upendeze kung'aing'ae. Unaelewa? Yaani nijua tu utasema hivyo. Hivi ni kuulize swali. Huko mjini kuna nani? Mimi niko na mpemba tu hapa niko na. Wewe mwanaume upoje? Niambie basi kama umeshampata mwenzako unaishi naye. Anayekunyima mimi nisije huko. Eti ni mioo. Mimi sijaoa bwana. Mimi na mke wangu tumesijaoa bwana. Kwa nini unasema mimi nisije huko jamani wewe mwanaume? Wewe mkatesi mimi. Hebu nisikize mke wangu. Yaani mimi kwa sababu wale yenyewe ngumu hata vima vimekaza mke wangu. Nimekaza hivyo vimekaza kwako tu. Mimi nikasemaje mke wangu? Kwa msisitizo sasa kudada deki na kutumia pesa yako. Hiyo sasa hivi yaani muda si mrefu na kutumia pesa. Muda si mrefu. Sawa, nikuelewa.
Nakupenda sana baby. I love you. I hand the chocolate. Haya mama watoto wa baadaye bwana. Haya. Halo. Halo. Mimi tunakomana gapo tu. Unakata simu tumaliza kuongea lakini bwana tuvumaliza. Jamani kukupenda huko nako kubaya. Yaani unapenda sehemu nyingine ambazo mtu akikupenda anakungangania kama vile. Alafu huyu muba huyu, huyu muba huyu mtafanya style yote huyu muba pale aondoke bwana. Mimi nakosa burudani sababu jinga jinga yake. Sasa nitaka kwenda huko bibi. Nisiende huko nirudi nyumbani kwake. Halafu nia yangu sitaki kuona haya marasta. Sijui mawigi haya. Mimi nataka unisikie nywele zako nicho. Nikishika hivi nashika nywele za mtoto wa kike. Umeelewa? Ukivaa nguo umevaa nguo unapendeza yani. Ukikaa kwenye dressing table kujipiga makeup mtoto. Hadi ukitoka anagua mumba ana mpenzi mzuri. Yani bora tutimkuona tu unieleze vizuri kabisa.
Kibubu changu kimeenda wapi? Yaani bwana unieleze hapa hapa. Tumeonana uso kwa uso. Kibubu changu kimeenda wapi? Tunakaa geto watu hawa. Watu wawili. Tunalala chumba kimoja. Tunatumia godoro moja. Masufuria tukipika tunapakua pamoja. Nikilala na kukumbatia tunajifunika shuka moja. Wewe mbwa kabisa wewe unatenda mimi hivi. Unajua utokao unatokea huku unaanza kuja makelele mbwa mbwa unatokea kule makelele mayoye unakuja hapa unasema nimekufanyia hivi. Tunaendana tunaishi watu wawili. Leo yule anaposema ninavyokufanyia hivi watu sana wanajua mimi nakufanyia kitu kibaya ndugu yangu. Tuheshimiane. Mbwa tuheshimiane. Tuheshimiane hapa heshima ifuate mkondo wake. Tatizo sio wote tuachane nayo. Ugomvi wetu mkubwa kibubu. Kibubu changu mbuba kimienda wapi? Hilo ndio swali nataka nilifahamu. Kibubu changu umekipeleka wapi? Bwana Tete ngojea mimi nishakwambia gatokea mara kwanza pale ibani unakuja. Kwamba bwana hakikisha pesa zako unaweka kwenye mitandao kwa sababu humu ndani pana mchwa ambao wameshindikana. Anza kusingizia mchwa. Wewe kibubu cha chuma kia kibubu kigumu kigumu. Kibubu wala kingoa cha mbao. Nikisema subiri kwanza. Nikisema hiki mbao labda mchwa wamemendea. Cha chuma. Bwana wewe kama mchwa wameshindwa kukila kwa sababu ni kibubu cha chuma basi amechukua jini. Ha! Mimi sina imani hiyo bwana. Mimi hapo nakataa bwana. Mimi hapo nakataa kabisa. Mimi na imani ya ukweli kwa sababu jini huaga hashindwi na chuma wala hashindwi na bati. Wewe mtiani. Inawezekana ikawa kweli? Yaani bila shaka sasa sikiliza. Kwani unapopiga kelele hivi mpaka watu kule majirani wote wanakusikia watu huko na kusikia hapa tumesimama barabarani. Kwani ilikuwa kuna shinga? Ah. Ndio nishani vuruga, nishani changanya kabisa kichwa changu. Kwani nishani vuruga mbuba. Mimi mke wangu itakiwa nimtumie ile hela ya sikukuu kesho kutwa watu hapa mbuba. Hadi puna na kama hivi ninavyoongea kashapimwa tayari. Size zote najua size ya kiuno chake, najua size ya mabega yake huko kwenye maungio mabega, najua anavaa nguo inaishia wapi. Sasa mimi hela kumtumia nitapata wapi wakati ushachukua hela zangu? Kwa kweli kwa kibubu ilikuwa shilingi ngapi ipo? 900 na shilingi 1050 keshi tasiri mjue alama. Hela yangu ndio ndogo kwenye kibubu. Tete sikiliza, usinichezee akili yangu. Mimi ni mtu mzima. Huona ukweli? Kibubu akiwezekani kuwa na 900 kibubu chepesi namna ile bwana. Wewe nini bwana unanisugua hapa mdaoti kibubu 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 cha pesa namna ile? Wewe miiba kama Mungu wewe miiba. Wewe miiba. Yaani hapo kabisa hapo. Bwana Titi kule. Sikiliza basi. Bwana mimi na mimi nafanya kibubu na wale tunachanganya basi. Yaani kama Simba sasa. Masharubu yamekaa hivi. Kama Simba ni masharubu yashakesha mikaa hivi tena. Mbona unachukua hela zangu? Nataka nirudishie kibubu changu 900 na shilingi 50 yangu taslimu. Subiri. Nataka hela zangu, sitaki ugomvi na wewe. Sasa nataka kuitakasa nafsi yako. Sasa kesho asubuhi mguu wako, mguu wangu tunaandamana moja kwa moja tunaenda kwa mganga. Habari ya ganga mestaki. Mimi waganga najua vizuri. Unasikia mke wako unaandana baada nyingine pale, unasikia baada ya mkeo. Mke wako kafanya hivi. Sasa mbona uchumu na hela zako? Sasa mimi nitakusaidiaje? Lazima uone ndo msaada wangu mimi wa mwisho. Kwa mbuba sasa unaambia wewe hela unajipitia kabisa. Mimi sifanye kitu kama hiko, wewe ni ndugu yangu bwana. Lakini chisa sio ndogo. Mimi nitathibitisha tutaujua kesho kwa mganga. Kwa mganga mestaki bwana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kushirikishwa na upumbavu kama pesa. Kwa mganga mestaki. Sikiliza, kesho asubuhi mapema. Mimi ngoja niwahi hivi. Sawa. Kesho wewe mba yeye ramu utachukua kabisa. Hata kidogo. Mba. Nje mambo ni nitaka kama pia hajachukua tu mimi nafsi yangu na hisi hii jamaa hii. Bila sababu nitaitega sio mimi. Si mwizi wewe. Ni mimi macho yake. Na mbaki ni yaja. Poa. Sieni jaga kidogo shaga hili kwa sababu sio na nuksi. Nani? Kufungua bado mimi mwenyewe na
angaika nacho hapa? Da, afadhali. Yaani nimejichanganya. Pana vibubu hivi. Bibi, sasa mimi baada ya kuletea kile kibubu kingine nimekuletea hapa kibubu cha 900. Wewe usiniambie kama kuna 100. Cha 100 kipo lakini nimekisahau nyumbani. Kwa hiyo sasa nimepata taarifa ya msiba. Kwa hiyo nitaka tuje tutoe hizo hela. Wewe uchukue 500, mimi nitachukua 400. Sawa bibi. Leta kusaidia huko. Basi fungua bwana naye unaongea sana. Nakwambia ile ujue za leo. Leo ndasuka mpaka nilikuwa hapa. Kanyo leo na sito leo basi. Taratibu na usio kajiumiza. Ndio mimi nichukua cha chuma hiki kwa sababu nichukua vile nimejiumiza hapa. Nilikuwa mimi zina kwa kweli. Kama nimekuamka. Basi sio baba. I'm going to say this. Toa waendelea kutoa. Hapana baby, sio tabia nzuri. Endelea kutoa. Hapana baby, kwenye kwa kitu kimoja. Umeweka 900,000, lakini bila shaka itakuwa tete. Tete? Tete ni mwizi sana. Kaingiaje saumu ndani? Ah, saisi nimetoa kule nilikuwa naweka na nahifadhi kule ndani. Tuna matani squeeze. Bibi wewe unakwambia kitu kimoja. Leo hii kama kama utasikia niko mochuari basi utasikia nipo nipo gerezani. Mambo mambo mimi sipendi namna hii. Sasa ngoja nikamuonyeshe mtu kama mimi ni nani. Ah bwana wewe jamani msije mkaacha fujo huko bwana rudi. Eh jamani mimi sipendi ugomvi jamani. Mungu wangu. Yani mtaangu nukusi kichizi yani, nani uko uko nukusi kichizi. Yani utosha mloga ni genge wa genge langu. Ni bakina makopo tu, makopo tu, asami menta muza nani makopo kwenye genge. Chumvi shiri kwa mijaa, chumvi jamani jamani, watu wako kuwanga. Chumvi nijaa kisa sa, kwa hiyo, wakipika vini chuzi vya wana kuja wanchu, wakidoku mpaka ya mipungua. Aya ni uweni kabisa. Simitakaku ni uwa. Ni uweni watomitani mrizike mire nyama kabisa. Mtaanuku sikichizi yani mtaa hapa. Sasa kuna dadeki najimeki mtoto wa kiume. Ili genge nitajaza ili genge dukani hapa nitapajaza. Au sio masela? Eh. Eh, ni masela wangu. Tunakubali. Hapa dukani napajaza kote hapa. Kuna dadeki. Mje mniange vizuri. Alafu mimi bwana, hawa wangekuja nisema malembabu hawa. Ni Mshikaji vipi? Fresh kabisa. Sawa. Ndio wangu sasa hivi ofisi yako imekuwa maskani au? Ah wewe unafiki sasa hayo majungu fitina hiyo. Wewe sema kichokoleta baba muba bwana. Ah okay. Kilichonileta bara kikubwa. Hebu naomba unaniambie ukweli. Hivi katika kile kibubu kulikuwa na 900,000 kweli? Kwa hiyo unanitia hasira sababu unanitia hasira. Yaani mwanangu unakoongea hivyo unanitia hasira. Palikuwa na 950,000 alafu nikaongeza na 100. Ile 100 ni kwa pembeni ile. Hiyo songa hivyo unanitia hasira muba bwana. Wewe fuata kama unajua jambo lingine ongea jambo lingine. Jambo hilo usinitia hasira. Na noma matete. Mimi ni mtu mzima naelewa. Umeelewa? Sio kama unifanye mimi kama chizi. Naomba uniambie ukweli. 900,000 ilikuwa ndani ya kile kibubu kweli? Umeona genge langu bwana? Wewe genge langu limefilisika. Ah, umeona genge langu limefilisika? Mimi nilikuwa naungaunga vera vera pa kwenye genge na napita kwenye kibubu. Alafu nimegundua kitu kimoja. Mule ndani mule. Tunachezana mapicha ya kichina china mule ndani. Wewe mchukua la zangu ndio unajaribu kunifuata vile unanizuga eh? Ah, mimi sijaiba kifuta. Sikiliza sasa. Twende kwa mganga. Tuna kwa mganga. Wewe mama mshirikina wewe. Yaani wanangu nipeleka kwa mganga wewe. Ah. Hapo wako sala jinai kwa mganga kwa sala jinai kwa kweli.
Hiti ni kwa mganga. Sasa usikwenda kwa mganga utapata wapi pesa zako au utamwamini vipi utampata wapi mwizi? Sikiza vizuri. Yaani na jazba, ungejua jazba yangu. Mimi bwana mganga nilikuwa naamini bwana Malembabu tu. Mzee mwenye mvua cha usiku cha mbuso. Si yako bwana sura yake sura rasikia tu yuko kwa balaa. Kwa kuwa kashakuta kashakufa huyo. Ah! Hakuna mganga mwingine anayemwamini bwana. Ona ipete, ona hizi. Hii bwana hii pete hii hapa. Hii pete nyakungu. Mtu akiona anaona kama Freemason. Sio Freemason. Hii mganga talipa mpaka leo ndo kati ya gundu ya leo mganga. Mpaka si aivuke kidogo ile itoke. Yaani hapa kile kitoa inaishia hapa. Haitoki pete. Bwana mganga basi bwana mimi ndo msaada wangu wa mwisho. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia lakini haji basi. Deni yangu itarudi kwa uwezo wa Mungu itarudi gengele yangu. Nitakuwa na maisha mazuri kama zamani. Wewe nenda. Sema nini mwana? Hey. Kama umechukua mrudishie tu. Eh hey, bwana, tamaa haina mpango. Nyie wote ndugu. Sasa inakuaje geto moja mnakaa geto moja afu kitu kinapotea. Mimi ningekuwa kama nimechukua pesa, ningepatia pesa zake. Mtajuana kwa sababu mkabidhiana mkataba wenu. Tunakaa geto hili. Tunakaa geto hili. Sema hapo angalia bwana kikulacho mjomba. Mimi nakwambia. Tunafiki huyo. Eti twende kwa mganga, twende kwa mganga. Mshirikina mtoto mdogo mshirikina. Sasa kuna dada yake duka yangu, genge langu inarudi ile. Na naanza kushati leo. Sio nitakoba na kufanywa mimi nitarudi tu fresh it. Tutu. Naam, naam. Weke kuku. Wazee. Wote. Mabibi wote. Watoto. Hata vijana. Nguvu mlizo nazo zimwingie, zimwingie huyu kuku. Uwezo mlio nao kuja kwa huyu kuku, na kuanzia sasa likafanyike lile tulilokusudia. Ninajua mmelala watu wenye nguvu za aina mbalimbali. Nami ninachukua nguvu hizo. Fike kwa huyu kiumbe. Kwa maana si kiumbe tena, si kuku tena, bali kiumbe aina ya jini. Hey, tutu, usiogope. Usiogope. Wazee wamelipokea. Tunashukuru sana wazee. Wamelipokea bila pingamizi. Sasa sikiliza hiki. Huyu si kuku tena. Bali ni jini. Ni kiumbe kama viumbe vingine. Umeelewa? Umeelewa? Umeelewa mtaalamu. Na huyu hatakiwi ale mahindi wala pumba wala mtama kama unavyofikiria. Huyu anatakiwa hali nyama. Maini kabadilisha basi hata samaki. Sawa itutu. Nimekuelewa. Kingine. Kila mwisho wa mwezi unasikia unachinja mbuzi. Ile damu hawa anapewa huyu kiumbe. Kama kumuimarisha nguvu yake isishuke na endelee kuishi. Kinginevyo itakuwa tumeharibu. Sawa, sawa. Na hivyo tutamzika katika ile shimo. Baada ya siku tatu. Baada ya siku tatu. Tutamkuta nyumbani kwako. Haina tatizo. Sawa, mimi nimekuja. Tutamkuta nyumbani kwako katika kile chumba ambacho ulimfungia awali. Haina tatizo. Na kingine, asitoke mbali sana na maeneo ya nyumbani kwako. Tufungie nje. Nyumbani kwako. Au ndani au mazingira ambayo wewe unahisi kwamba yatakuwa salama. Mlinde sana kiumbe huyu. Akipotea ni hatari sana. Sawa. Unielewa? Nimekuelewa. Akipotea ni hatari sana, atakuja kuleta madhara makubwa sana katika mtaa unaoishi. Na hata kwako. Nimekuelewa. Una swali? Labda niulize kitu kimoja, nitabidi nifunge na kamba. Au unaona mwachia kufunga na kamba? Au kama uko mazingira ambayo unahisi kwamba hata ukimwachia atoki mbali na maeneo yako, pia unaweza ukamwacha akawa huyu. Mimi naona sasa inabidi unamfunga na kamba. Vizuri, ili asije kukimbia. Na kingine katika mpangilio wa chakula huo.
Na maana kama ikishindikana kabisa, siwezi kumpatia chakula chochote. Atakiwi ale chakula chochote zaidi ya nyama au chakula chenye damu au kiumbe mwenye damu. Umeelewa? Naomba chukua jembe. Muziki. Aliwazi tatizo, umeelewa? Hapa tutafute mbinu ya kusolve tatizo. Tusikae tukaanza kufikiria kwamba hatujala, tufikirie tutakulaje. Na kama ikishindikana tunywe maji tulale. Kesho asubuhi tutajua tunafanya nini. Sio ukianza kulalamika sisi na mela sisi ni inakuwa tatizo. Tutafute. Baba tutango tango mchana. Maana tango mchana hatujala sisi. Alafu sasa hivi siku ipite. Mama watoto. Vipi huko wanaendelea wanasemaje huko? I miss you too, I miss you four every day. Kwema kabisa mke wangu. Kwema baby, naona kama asubuhi wananiambia unaenda kunitumia hela mjatuma. Kizinga. Sasa wajua wakati natoka asubuhi naenda kuchukua hela ni kurushie. Unaweza kutafika nyumbani na kuta kibubu watu wamekisafirisha kimekimbia. Yaani na hasira kweli mke wangu. Wewe unaniambia unanitia hasira wewe. Basi yao bwana wewe Mungu akakwambia nani mwanangu ni mwapi bwana? Jiji ni mwa. Wewe unaacha na hiyo nomo. Wewe ungele kawaida sana. Sasa mke wangu unisikize vizuri kwanza sawa eh? Wewe sina mwanamke. Kibubu kimeibiwa. Yaani mimi mke wangu mimi naomba nipe kimoja tu. Ila unataka mimi nitakutumia na zaidi nitaongeza na nyingine na zaidi nitakutumia zote mke wangu. Wewe mke wangu mimi wewe ndio hii ni mkali ya nyongo. Eh? Yaani wewe ndio nani wewe ndio chanda yangu, wewe ndio pete yangu mke wangu nakupenda I love you so much. Wewe mimi kweli mimi wewe unajua mimi nilivyo kwanza. Mimi sina kasiri ya uniuni. Unajua mwenyewe. Ni kuja kutafuta maisha. Tutakuishia mke wangu kimoja tu. Hapa na fight. Uyolo ni beti bubu na mangaikia, na fight hapa wiki moja tu. Baada hiki mke wangu na kutumia la hoto, anotaka hoto na kutumia. Asa mwema kutumia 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 Sasa mke wangu hapo unakosea. Unakosa mimi huko zako naangaika na sulubika kwa ajili yako upate kupata hela na riziki iende. Mnamwambia mimi siri na mkwambia mpaka sasa hivi hapa sisi. Unapiga miayo tujui tutakula nini usiku. Labda tulini kwambie tu ukweli bwana. Mungu hapa tangu asubuhi hapa amenikazia macho tu mimi sina hata shilingi 10 mungu hata shilingi 10 mke wangu. Mambo yangu yamemkewa. Sasa tufanye kitu kimoja. Sibi kwanza ni kwa mtu nimpigie hapa nakata simu kwa mtu nampigia hapa ni kama tantumia ni fanye mchakato wa hela alafu kama nitapata hela nitakurushia sawa. Halo wife, mke wangu, wife, mama watoto, mbona unajua nikwambia kitu, unajua ndio unatia nuksi mwache wademo wale. Mbona ndugu yangu kweli bwana, ndoa yangu inaharibika muda si mrefu, ndoa yangu inaharibika. Ni bwana mimi kukweli hapa sawa, nipeleke kwa mganga wako, unaambia kuna mganga sio yeye. Hebu kesho bwana asubuhi ifike sasa hivi usiku tutaje kule mganga wako. Wewe sio umesema umwamini yule? Ndoa yangu itavunjika sasa, mimi nishamwamini, nitaweza nipeleke tu. Ah we.
Wewe mwache aolewe mwanamke na mwanamume mwingine. Semaje? Ah, una wivu. Wewe potani kabisa mke wangu aolewe na wewe unalizika kabisa mke wangu aolewe. Sasa jikazi kama unataka aolewe. Nipeke bwana kwa mganga wako bwana. Ishi nini? Sasa sikiliza. Mimi mwanzo kuuaga sinaga mipango ya bla bla. Una pesa? Asiye natusikia au tunaongea tukakata bwana. Nitaole. Pesa sasa tatizo. Pesa nazo. Pesa unazo? Hii nazo. Ah, kama unazo pesa hakuna kinachoharibika. Ila sina hapa. Ila ninazo. Pesa ninazo. Ah, sasa kama una hapa ziko. Sikisha asubuhi. Nikaona kwa mganga ndapata tu sababu ndakutaweza mazingira. Ah, basi kama yeye. Kama hilo tu halina shida. Nitakupeleka kesho asubuhi. Sasa njana asubuhi sana. Kile kikoti changu nikipiga maji kabisa. Mimi na kile kikoti. Kibungu changu kina milioni, kina 900 na shilingi 50 kile. Ah, ndio. Ai, sio njana koko. Basi sawa ndugu yangu. Da. Eti anaolewa rafiki yangu anasema msa. Baby, mimi nasikia mjini. Watu wewe umepata mchumba kama umepata mchumba sijui. Na mimi naolewa eti ananikazia sauti. Olewa. Mimi naje na wewe olewa. Ah, nijua anapiga huko na mimi nitokea jana. Mimi ndio pendo kwa mimi. Mboka ndugu yangu. Kesho asubuhi mapema tunaondoka mimi na wewe tunaelekea huko. Kwa mganga. Kwa mganga. Pesa si unayo? Mganga yake nani anasema? Katelelo. Katelelo. Mm. Kina tu mbika kiuganga uganga kimetisha amba. We, yuko mizuri. Mm. Ay, kuna mtu ambaye anatoka umkila na ingia umu wana. Anategezewa fresh kabisa. Ila tu uweze masharti yake. Mshati yake, masharti gani? Masharti yake. Kiso jia mganga kena mmoja mganga na masharti. Iyo, mesi ogopi. We, cha msingi tu kesha sabuini peleke wana. We, cha mbambi. Nuyo. Nishajua matatizo yako. Kijana, nimeibiwa pesa na kibubu ndani ya nyumba yako. Ha! Nani umeumwa mganga yako sema umu? Umeibiwa. Wewe kwani umeenda kwa mganga mzuri yako? Sasa nataka nikutajie mbaya yako. Lakini kabla ya kumtaja kuna masharti. Mimi mganga kwa kuwa nimkuja ndugu yangu na shida. Wewe unasema chochote. Mimi nitafanya utakonielekeza. Imadi langu mimi nitakusaidia kwa sababu nimeona una shida kweli. Eh, tawile. Na kwa sababu wewe ni mkuu ndugu yangu. Unasema? Nitakusaidia. Semaje mganga? Kwa sababu wewe ni mkuu ndugu yangu. Nitakusaidia. Hapo hapo sasa tutasaidia. Nitakusaidia. Bila kutoa chochote. Na kama unavyojua mkono mtubwa rambwe. Eh, tawile. Hapo kweli. Kwa hiyo hapa. Mimi bwana mganga nakanijua alonibia hela zangu nani? Mimi naishi nipo na hapa. Naishi nipo na hapa. Utamjua. Na yuko mbali. Hapa hivyo. Utamjua. Lakini kuna masharti. Wewe usitoe pesa mwambie mwizi ni nani unaanza kuna masharti. Mganga kashaanza kusisitiza hadi kwa hapa. Kuna masharti. Siupe hela sasa. Masharti gani mganga? Eh, mimi bwana masharti mganga wote una masharti yenyewe. Wewe nipi mimi napata masharti yenyewe. Nataka mchele kilo 20. Eh? Wambea. No. Ah, hilo inawezekana, hilo inawezekana hiyo. Hilo inawezekana. Viungo. Viungo vya binadamu au vya pilau? Pilau tena. Vivyo sagwa. Dasini. Iliki. Pipiri mtama. Vitunguu saumu. Hata giligi yani. Giligi gani? Mimi mganga wazi ungo nakupiga pilau. Wewe unataka kutibio, unataka maneno. Mimi mganga namuamini sana huyo. Ndio maana mimi anapokutajia hapa namtazama pia anataja vitu vidogo, wengine anataja vitu vikubwa sana. Na kitu kingine cha mwisho. Nataka vocha. Sasa mganga hiyo vocha dawa gani sasa? Vocha ni ngie kifurushi cha mwezi. Mwisho kabisa. Eh, hata siri. Efamsi. Mama yangu wewe. Mimi bwana vitu vondaje kwa kweli mimi nimekisikia lakini bwana naona hapo kuna mashida juu yako ila mimi na shida kwa kweli shida nitakubali ila kwa sababu kusema kweli. Kwa hiyo kibubu ana baraka.
Yani hata shilingi 2000 sasa nikafika. Mbona baba kama shilingi 3500? We trolling shutum barabarani ukasema mimi nimechukua kibubu chako kina thamani ya shilingi milioni 1. Leo mbele ya mganga unasema shilingi 3500. Nani kazipunguza? Sasa nimesahau, nimeenda naokoka tu nimesahau. Ah, kwa hiyo wewe umenidanganya mwenye ngopia mimi kama nimekuibia pesa alafu leo hii unakuja tena kule kusema mbele ya mganga kwamba haijafika milioni 1. Msirumbani, msirumbani. 3500. Msirumbani. Kijana, umejipangaje? Una bei gani hapo? Mimi na mganga hapa. Toa kama ulivyojipanga. Mganga hapa, mganga hapa na shilingi 10 hapa. Kesho tashilingi, lakini hapa katika 10 na unifikiria hapo mke wangu nyumbani na nauli tupate mimi na ubara ya kule tulipotoka. Hali ngumu. Sawa. Kama vimekaza hivi. Sasa mganga mimi shida yangu nimjua hapo alonibia. Utamjua, utamjua, utamjua. Ngatukera. Simuita tai. Sasa kijana, nataka nikutajie mbaya wako uweze kumjua na uende ukiwa roho nyeupe kama nilivyovaa nguo nyeupe tabiri pale unapoishi. Una binti fulani, kuna mdada, yule mdada jirani yako ndo mbaya, ana mifugo mle ndani. Yeye sio mtu mzuri, ana mifugo inatachuma wewe. Umeelewa vizuri? Kwa sababu huyu mda wote kwa nishtumi mimi nimekuibia kibubu chako. Wewe ndugu yangu, damu yangu, tulala kitanda kimoja. Wewe ndio roho moja, mawazo yako ndio yangu. Nikuibia mimi cha nini? Sasa ushapata majibu sasa kutoka kwa mtaalamu. Ama shangingi yako ndio alokuibia mle ndani. Mimi na shangingi? Tani jina la shangingi lako nini? Mtu tunaishi mimeduma vitupu bwana wewe. Basi tumemaliza hapo kwa mganga tuondoke. Mganga wewe mimi huwezi tani nishamjua tani. Ngoja msingi wewe nipe change tu na baki hapo sisi tu nauli ya kuondoka. Unataka change? Change na ngata jaye kupatia change. Eh nauli tu na kuondokea. Unajiona kibubu. Change basi. Kuweka huko. Basi bwana. Utabaki hapa hapa. Hamna taabu. Aondoka. Change waki nayo tu mzee. Ondoka. Hadi mchele. Twende wewe. Sasa nitazangu kama nilivyokuambia. Hapa imebaki kama siku mbili tu ya tatu siku. Nilangu bado hujanikamilishia kwenda kusuku. Bwana kimo vitu kabisa na. Kila mtu wangu. Hadi sasa leo nilikuwa ngumu. Hivi ile shilingi 17,000 na ile 3000 ya siku ile shilingi 20,000. Kwa nini unashindwa kusuka nyota 20,000 wewe? Mimi nishakwambia. Nyole za 20,000 si za shilingi ngapi mimi sisuki. Mimi tulikubaliana kabisa siku ile nikakwambia nyole za 50,000. Sasa hiyo 20,000 imetokea. Lakini maneno yangu mimi sio msahafu wala Biblia. Haiwezekani eti kwamba nikisema tu basi ndio hilo hilo. Leo hii kweli 20,000 unashindwa kusuka nyole nzuri wakati watu hapo vijijini wanatonea nywele za shilingi 1,000. Wapo watu hapa mjini wanasuka nywele za shilingi 5,000 wanapendeza 15,000. Leo hiyo nasema mimi mpaka shilingi 50,000 usuke nywele za 50,000. Iko kichwa cha dhahabu, cha lulu, cha nini? Mimi sisuki sasa nakwambia. Sasa naona kama vile tumechokana. Mimi nilikuwa naomba tu kama ikishindikana bora ni heri tukaachana. Nisikilize mpenzi wangu. Swala la hiyo shindaka libaki. 30,000. Ndio. Hivi kweli mimi nashindwa kutafuta 30,000 mpaka wewe kanambia makauli kama hivi. Hivi unajua zimebaki siku ngapi? Sawa, hata kama imebaki siku mbili, haina shida. Siku mbili nyingi sana kwangu. Kwa shilingi 30,000 siku mbili kabisa Mission Town. Mimi siko nipa mwenzao na kuwaje. Nitakwambia. Na yani wewe unazidi kuniongezea dhambi. Yaani wewe unazidi kuniongezea dhambi yani kila siku yani najua kesho labda dhambi zitapungua lakini zinazidi. Zinazidi wapi? Kila siku nikikwambia unaniambia kesho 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 kesho. Hiyo kesho sasa mimi kila siku nimeshaichoka. Ngoja nipige hapa leo jioni tutaonana tukapata saa kwa kesho. Kesho wako ndangani. Haina shida mimi. Kidanganya mimi leo ndio tunaachana kabisa. Ndio ngoma ndio mtoto mhusa hiyo. Acha niongee ndio unachokitaka. Nitakupatia basi. Ah. Kwa pesa utakula udugu na wachaga. Sasa. Sasa ndio umeongea point.